Ujumbe seneta wa kaunti ya Narok Ledama Holekina ameshia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X ama Twitter, kama vile unaona hapo kwa screen, akizungumza ni kwa nini bei ya mafuta inaendelea kupanda juu tena zaidi. Unafahamu kwamba jana waziri wa energy ambaye anajulikana kama Davis Chirchir alizungumza na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba vita, kwa sababu ya vita ambayo inaendelea uko Israel na Hamas, inaweza ikasababisha bei ya mafuta ikapanda mpaka shilingi 300 lita moja. Ni maneno ambayo Davis Chirchir alizungumza jana, maneno ambayo wa Kenya waliweza kuyazungumzia sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna ujumbe Raila Odinga Junior alishia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, kama vile unaona hapo kwa screen, akisema kwamba fuel prices are going down in Tanzania due to decrease in world oil prices by 5.68%. They must live in a different world. Sasa huyo ni Raila Odinga Junior akisema kwamba bei ya mafuta huko Tanzania iko cheap sana.